Habari ya saizi, mpendwa mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Handboy TZ. Mimi kwa jina naitwa Hamisi Alexander, ambaye nakuletea tutorial hizi kupitia Handboy TZ. Siku ya leo, acha tukaone ni jinsi gani tunaweza tukaadd logo bila kudownload zile logo ambazo tuna download mtandaoni, zile za ping. Sasa unaweza kuchukua tu font mtandaoni na ukawa unatumia kuadi zile logo kwenye picha zako au posta zote unazokuwa una edit. Cha kufanya, tutaifungua Photoshop yetu kama hivyo ishafunguka. Ikishafunguka, tunaenda kwenye new layer. Tuna kwenye pixel mimi naweka centimeter. Hapo ni resolution nimeweka 350, napiga okay. Kishapiga okay, chifanya shared new layer, nita click hapo. Vitu vingine hivyo nitakufundisha baadaye. Hapo nabadilisha tu rangi, naenda kwenye text. Kienda kwenye text hapo, nafunguka hivyo ya, naenda na load, mpaka itakapofunguka tunaisikilizia inakuwa tayari. Na click hapo, naenda kwenye font yangu. Font yangu inaitwa Social Media 2018. Social Media 2018. Hapo nabadilisha tu rangi, najaribu hiyo, nakuja ni icon ya iPhone. Hizo zingine mwenyewe hata sizijui. Ngoja mimi natafuta Instagram, Twitter, Facebook na Snapchat. Ngoja zifunguke hapo, na zitafutani hapo, nakuwa unabonyeza tu keyboard namba za kawaida, lakini zinakuwa zinatokea hizo Facebook, Twitter. Nimeona kwa uhangaiki tena kudownload sijui ma logo sijui ya Facebook kwa mtandao. Naiona Google Plus, Twitter namba ile T mby blog. Kwa ni vitu ambavyo vipo, lakini sasa mimi nataka nipate Facebook, Twitter, labda Google Plus, blog si. Ngoja tutakuonesha. Hiyo hapo Snapchat. Kuna hii hapa Android. Hiyo ni mitandao mingine ambayo hata mimi mwenyewe sielewi. Naitafuta kwenye keyboard. Kwenye keyboard ukibonyeza C ndo naipata hii Instagram. Ukiwa na hiyo font Social Media 2018 ni font. Ingia mtandaoni, andika font, andika Social Media 2018 font. Social Media 2018 font. Baada ya hapo, baada hapo tuendelee kuandika kadri tunavyobonyeza keyboard yako, ndio hizo fonts zinakuwa zinatokea. Mimi nadhani hizo zinatosha. Nimeipata Snapchat, nimeipata blog, nimeipata Google Plus, nimeipata Facebook, nimeipata Twitter. Hapo tunajaribu kubadilisha rangi, naweka kijani na shusha chini kidogo. Shusha chini. Yep. Nashuka hivyo afu let's say napunguza size, naweka 30 hapo, nimekosea. Napunguza naweka 14. Inakuwa vidogo, nabadilisha rangi kidogo, sababu rangi kijani sijaipenda, naweka nyeupe. Naweka rangi nyeupe. Hivyo na select, napiga okay. Nabadilika. Asanteni sana kwa kuangalia Handboy TZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata tutorial zetu za kila siku. Asanteni sana na washukuru sana.